tumesema vile tunajenga Kenya ile ingine. Lazima hapa Kiambu iwe mstari ya mbele. Sawa. Na sababu hiyo ndio tumesema hivi. Vile tunajenga barabara Kenya, lazima tujenge Kiambu. Kwa ile kilomita 1,010 ambazo tumejenga Kenya, karibu kilomita 650 iko hapa Kiambu. Barabara ya kutoka Ruiru kuja Komodai kwenda Kidunguri mpaka Uplands. Na sasa hii tunajenga na tunaweka lami, na hata ile ya baridi pande ile pia tutajenga na tutaweka lami. Tuko pamoja. Mimi nataka niseme vile vile, kwa ile kazi ingine yote ya stima, tumeongeza stima mpaka watu 1,420 hapa Kiambu. Mambo yenu ya maji, saa hizi tunajenga maji makubwa hapa Karemenu, tumeweka shilingi bilioni 25. Maji ya Ruiru tu tumeweka pia pesa ya serikali, kwa sababu tunataka watu wa Kiambu wapate maji masafi nyumbani. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie, sawa sawa, si mnajua tutapata nafasi ingine ya kuunda serikali mwaka ujao. Tutaunda hiyo serikali pamoja. Mimi nataka niwapatie hakikisho moja. Sawa sawa. Mwaka ujao kazi ndio itaendelea. Kitendawili haitaanza. Neguo. Na rege haitaanza. Kazi ndio itaendelea. Tunaelewana? Si mimi niliwaambia kazi itaendelea. Na mahali Uhuru Kenyatta rafiki yangu atawaachia, hapo mimi nitachukua na kusukuma mbele. Ama mnasemaje? Na tumesema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya program ya Big Four. Haya. Naona huru baro imejaajaa. Naona huru baro imejaajaa area. Haya, hii huru baro yako iko sawa. Very good. Chunga zianguke huyo mtu. Tukubaliane. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya program ya Big Four, mwaka ujao kwa mpango wetu wa bottom up, tunaanza na ajira ama kazi ya hawa vijana wetu hawa, kwa sababu kila nyumba kuna mtoto amemaliza form 4, kuna mwenye yako na certificate, kuna mwenye yako na diploma na degree, lakini hawana kazi. Tunaanza na hawa jobless hawa, tunaanza na hawa mwaka ujao. Tunaelewana? Tumemwambia bwana kitendawili awache kutusumbua na rege, na awache kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Kabla hatujabadilisha katiba, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ndio watoto wetu hawa wapate kazi kwanza. Ama ni aje kigumo? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Ndio hao watoto wapate kazi, si ndio?
watu wawache kiburi bwana. Ala. Mbona wanasema wanataka tubadilishe katiba, sijui tuongeze mamlaka ya nani, sijui tuongeze vyeo ya nani? Wangoje tubadilishe uchumi kwanza, awa vijana wetu wapate ajira. Na hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo, micro, small, medium enterprise, tuwapatie pesa kwanza ya kuinua biashara yao. Na wakulima tuwasaidie, wakulima wapate mbegu na mbolea, na tufukuze mabroka, na tuondoe makatel, ili mkulima apate bei ya sawa kwa mazao yake. Kama ni mazao ya kahawa, kama ni mazao ya chai, kama ni mazao ya maziwa, kila mtu alipwe pesa sawa sawa kama mkulima. Na tufukuze mabroka, ili chakula pia ipatikane kwa bei nafuu. Ama namna gani watu wa Kibishoi? Tumekubaliana? Tumekubaliana ya kwamba tutaunganisha ile ilibaki kwa big four na bottom up. Tuanze na watoto wetu hawa vijana, tuwatafutie kazi kwanza, alafu tuwapatie wafanyi biashara pesa ya kuinua biashara tena. Tunakubaliana? Mpango ni bottom up, ama mnasema tungoje ile natoka juu hatujui itafika lini? Ni bottom up. Tuanze na hapa chini. Wapi watu wa bottom up? Nione hapa watu wa bottom up, bottom up, bottom. Na sasa simunajua itatubidi tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? So tutaungana, Wakenya wote, mahasla wote, kwa chama ya UDA. Hiyo ya wera ni wera, hiyo alama yake ni hii. Uhuru baro mumelete hapa, hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Tumekubaliana? Chama ni gani? Mpango ni gani? Ni bottom up. Munasema chama ni UDA na mpango ni bottom up. Tuko pamoja? Tuehamwe. Fio, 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 fio. Tuehamwe. Hebu nione wala wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. Sasa watu wa Kigumo, wacha mimi niulize nyinyi. Siku ile rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye ili apate kiti ya rais. Muliona bwana kitendawili akisimama na yeye? Ule mwingine wa watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine wa sere la kawa walikuweko? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Hata wakati Maraga alilete Kisirani, si tulisimama na Uhuru Kenyatta? Sasa mimi nauliza nyinyi, yani hawa watu wanatuambia ati kwa sisi watu milioni nane tuliunda serikali 2013, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukafanya TTI, tukaunda serikali tena 2017, ati hawa watu wanasema ati kati yetu sisi wote hawa milioni nane ati hakuna mtu mpaka waende watafute mtu ya kitendawili ati wamukodeshe ati akuje akue kiongozi wetu. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Si hiyo ni matusi? Hawa watu waache mchezo bwana, waache mchezo. Yani sisi watu wengi hivi tumeishiwa? Ati wanasema tumeishiwa na akili, ati hatuna mpango mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongeze, ati tuletewe mtu ya TV? Harambee. Ukisema yu